My love, my husband, the father of my kids, baby, snuggle bunny. Huh? Alaba shimpu ndo mwachita vuinu, tamo shifu mwachita. They have received the money and ninti pira mwana ichidimba. Huh? Alaba mwanzin, elu bachinshu, baba na misheki achidimba. Alana mwachita vuinu, totele sana. Thank you, love muffin. Mwapuisha upu wawana mele, tumine pui mpia shubi, uishachi. Tawakwa techilimba munga, don't stress yourself dear, that money is for rental. Except you want to be sleeping outside. Unje, hello, ule kifmanu fya upu, wamone indadam, sangi na uwapi labada na kupapata. Yungo wamone mpio lapi, ula mbono munga ichimu na uwe inaye. Because takuwa, mpia nga wamona shafika, wakati sivu mpio shita. Ilo wano leilako, wachishwat, nalatumako. Mba wayo, inga wumfishe mpia ishlatumina, ishlatuma for ishlatumina, ishlatumina, ishlatumina. Fiofi ya wana nani, fiakushwa wamwe, kuzi chilimbana, ushtira chashi.